mahojiano yetu hapa studio. Tutaendelea na mahojiano yetu ambapo tutakuwa na mgeni ambaye anaendelea kutuelezea ule mchakato mzima baada ya kupiga kura, zile fomu 34A na cha vile zinavyofika hapa, namna zinavyothibitishwa hadi vile ambavyo unakuta matokeo yake yanakuwa yanaletwa kwa njia ya moja kwa moja, matokeo ambayo kuanzia jana kidogo yameleta utata, lakini tutafikia hapo. Lakini kabla ya kuendelea na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Abula Ahmed, pia atatuletea taarifa kutoka sehemu za Meru kule. Abula. Naam, manzo nakupata barabara kabisa. Kibaridi si cha mchezo hapa katika eneo la Meru. Tuko katika mji ama wodi ya Mudhara, kaunti ya Meru, ambao iko kwenye eneo bunge la Tigania Mashariki, sehemu aliyotoka gavana wa kaunti hii bwana Peter Munya. Na siku moja baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, inaonekana hali imerejea kuwa shwari. Hapo jana wamefungwa na shughuli, mapilika pilika za kila siku zilikuwa kidogo zimeshuka hali yake ya kawaida, lakini kama unavyo ile upande wangu wa kulia kuna seremala ambaye anaendelea kazi yake, upande wangu wa kushoto kuna maduka ambayo yanauza bidhaa mbalimbali yamefunguliwa, na pia nyuma yangu wapo wafanyabiashara ambao wanaendelea na biashara zao kama kawaida, kama ilivyo kawaida tangu mwanzo wa mwaka mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kila kitu kiko shwari katika eneo hili. Kando na kaunti ya Meru.